we mwanamuka no bawe ya mwanamuka ni tameba utonyi wa mwanamuka utonya kuonekela maunduni tameba kilungu ni mwanamuka wina kwa faith wa Mulei na muthenya wa umundi nitukwaje guso iya gukomana no mwe katika Ndongoi ndini wa ilembeta itu iya ukamba ni mwanamuka utethetie mwaitu na kwika maundu meki bathukanganyo ndini wa ilembeta itu iya ukamba tutambanie tu mwamba tubikiana kumanya twinene yao. Yes, Museo. How are you? I'm fine. I'm happy to see you, Faith. Wow. Asante. Asante. Karibu mwana. Muto yata. Tuyanesa. Yes. Tuyatembea tuko tukethani. Karibu. Muto yanesa. Venye mingi. Ni Museo. Okay. Nashukuru Mungu. Asante. Yes. Kuoneka wewe Museo. Mungu ana wewe mwanako. Ni muhimu. And you are glowing. You are looking beautiful. Somebody dinoko. Eti mama mwana mbiye. Wewe ukonde sakuwathisia kindu ndeba tawo gutende na kuthamba sabuni cia Rexona o muthemba wow ando mathambe mathe nikenda withile na wo ukuna wetu asonga ni tukwenda kwa mituki yes no tukwenda wese kwenda otuoka picha kamera cia tukona na katona kava wow I love that asante sana mheshimiwa Mungu akundosha kwa kumudagani wa mundi asante ai niwa nemuroche asante ndo akunipokea nesa yes natonga mobe I love your humbleness, you are too humble. Oh yes and mazane humble yes lakini nasa okay no kusema nilio yes wow natonga mobe asante so yes muthenya wa umundi nendo tukethania natumanya ne mheshimiwa ni wewe okay na twisi maundu kauta nikenda withile nitwamina kumanya undini waku nundu saingi tukono kitani utwitio okula tuko manona aku kwika mandeo maingi winengano twase basari winengane mbesa cia table banking winengane matangi ukethila ni twinamba kumanya nesa ndio kwa muthenya wa mundi nenda withile nitwamanya Honorable Rose Museo no kethi atwende nesa asante yes ni mubefi ndo akona ni mwanya wa kuka kwenga na kwa na kumananga munango na ni kweli timetoke tile isi kumanika ukaoneka mbunge ukisa kule labda maisha suma na vile tino tuna botika mbunge weka hata ndo ni nimeva mesi ninasikana umi wako numite kilome nibo musi wako we andasha nambite kuka mbunge na dhukumie ni employer wako wambeka lola wabandiki wanana mbotoa no mwitu ni shirika itawa ActionAid Kenya ya ActionAid na dhukumana mo ibinda ya miaka bakubi 19 wow na nono na junior no munini na naendea ile ndase kana ndukumita na ActionAid ngadukuma pandweta motomoki tui na ndaisiolo na sokana ikibwezi na sokana Tanzania you say mwisiki sio ndukumita ni ActionAid and of course no nenda ngandingi lakini ile ndukumita hasa ni sehemu mwiswinya na wanda vya kana wadhukuma na ActionAid utana mbotwa no sio toa nene sio toa atwa kilome ni timwana umwe wa mwitu ngai atwathimie na kauka mwe ndio wa mwe ndio wathimo mwingi kula twi amen wow aha na mheshimiwa ibinda yu thukuma na ActionAid uthukuma hata chao nambisie ta administrative secretary na mesa kutwika administrative officer na endewe muno ni kuthukuma wea wa field of course na attend various courses na apply kuthukuma in the field work sababu ini na wana ni ofisi na ni ofisi neka kuungamia athukumia lama ofisi ne wonenda kumana wo amenda field menda kwikata kuni bone na interest na ambisio thukuma
ninase ninaendie na apply mambetekelia amambetekelia nalika field so field nalika position mameta project assistant no community development worker then wamina for some time you get a promotion na take a project assistant na naende by the time naumia project assistant na it was a second senior most post ya kuma from the field work ya na kuma hiyo ofisi yoka kumina uyo ofisini and on them and retire na sana kina atiwa as the person in charge of the whole program kana na atiwa nungamie miradi yonde necho nungamie bantu mwaka mwanusu lakini in between there naendie kwa Tanzania na kwa Tanzania nimedewe na maybe ndesio ya kwa nona kuinteract na kwambisa program Tanzania na sia na dokumetuva kubimya keli ya na dokuma kondo na ku Southern Tanzania ni basa nondo waenda Dar es Salaam wasandekeo kwa Dar es Salaam na kuma Dar es Salaam wasandekeo ngi kwa Mtwara na kuma Mtwara kwa bibala na dokuma ni bondo ba sabali was masamonza kuna mina mudenya muima nendete lakini nina dhukumie nesa huko na ibinda yo dhukumana actually dinengwiwa kana no dhukumie ilembete ya ukamba ni maotonya kwasya wiki ndi no ilembete ya ukamba ibinda yo dhukuma action aid na tukekala twasisa tukethia kweli ila mheshimiwa wa dhukuma action aid no atethisia mukamba kwanza eno kanendengi asante nasi kana kuthukuma kwa ukamba ni kwa kuthukuma kwa ukamba kwa kiati ni ngithukuma na action aid na thukuma na ikundi na ikundi sina thukuma na sio nasi kana ni programs na thukuma ninase yai nitayo training ground yakwa nondo mbeto abukumana siana sponsored ukise kuda yetu kwa program ya sponsorship kingi ni kundi na quick ya miradi ya Kivu ku sponsor kusomele sana kuma primary school kuma provide na uniform kuma provide na leo na pia kusisia na kumaki ya school itoka kama school undu that time kuya invest ya CDF ende usipo mundu mabunge meka akwira weona kwika miao kuishirika ino na kukumana yao yaona wakutema lelo kwa kama skulu kuenza ilima na kuenza silanga na kingi pia tuamekani kumau yombone ngombe sia kwema na kumau ya mbui sia kwea ukisa kuja mbui lasi improved na of course no tuwa kumau mawi yeta wa integrated program ukesa kuja nisi mingi muloseka then na ende yani nesi kunaro kulikilila mubia waka yulo agenda kune dhoni an activist there no sekudani ngo advocate ngo teteaka ibo ne bona kwati desk ya kwa sekure yu mandu agenda na mandu moteteaka ninyi nebulene na nichicho kila kya kusukumie wethela notonya kutetea mwana muka kana notonya tetea mundu muka nicho cha ukela kya kusukumie kwithia na wito sunondo it has to be a calling kana no ngine ne wito kunga muno kasya nye yumo ndita rose ningwambia tetea mundu fulani nicho cha ukela kya kusukumie kwenda tetea mwana muka nose kana kulingana na experience ile na kwati ndithukuma na nundu akulikana na maundu asuma utete waka nina komanie na mathina maingela kamende ya makwata nundu binda yu siana sia buchwa ala sia konai sia weta ye udhuku kuweta kwa sababu ni maubidhi ya muno ku katika hali ya kwa that time niona ambie kuona mathina asuma yikika ukisa kuwa ningona be na problem yani and people are silent and mabindi nekwenda kunene akidogo udhini yes yukisa kuya cases bingi na adiliana sio ni mama mbona unatwiwe na kana kaka mwili tu you na action need yes no watu waonekana kaka mwili na kana kaka mwili tu uwe yambe ulikila kana pe case nati yose kuya na mtu mia usiete na kana
na inyake akalungo musi na ugire uyo mutu mease wende no soma ngutwa secondary because yekana kanga kakeli sira ukiza kuide pe madina mande yaku nombo mundu mukane wako no naomi bo muno ne ndaweta labda biko wendo kanando mome ko mwando ya wow na iwe siku ya madina nina monete na wasisia utongoi waka still utoneka utaikwo pandu mundu muko kuthi omemona pana ni ndabani ena mume nyumba ukie bandu ni tutabia chawe ni mutwae exactly yes yu mundu mukate mutwae mundu muka onaenda utongo na musiki kuthi ena talent sio tongo ingine yes lakini pena dhina so kiuri chanzu kumie na still pia na sisia yuluwa ucha ulawai kwitu na misini ucha ukisa kuthia mundu lo kwa affectwe munoni mwana muka na mwana mukono nitaweke iwe pandu ese kuthia ona puno kwake ndale kumabau ndale kumabu yuli chukitumi wasa kuthia ela ikundi siambio fomewa na boka vengi umeta wa Kenya Women Finance na vengi ngita keire yes wasa kuthia yumo kani mambia kunenga nechao loan na waku kamba kwitu mayesi kindu chango bembeza kwaka lakini rundu athinu la wiku methia the best thing ni kosa mbesa ba yumi sayosa kamukopo kau okevye mama kuta wiki ye kioski chota nyanya na makofi na ketwa manyanya na makofi sifaya uze kutha ketela bati eka ubatisha badili ya kusuania nundu na manyanya na makofi yakangeke masani kanesilia uze kutha ni wae ya kindu tofauti na wasa kutha yuso ko muima usu ite sindu isu na mwambe mose te lon bomwe umundu ni wathosi onda na thosi ninonie pali kathe na mwingi nundu maya trainiwa mwamina kuose loan mwele kuikana na yatu yes basi ninasi kana nina swani na nianga yande hivi ni kwate platform ndo na kuungama yes nganena ngabundi siaka na pia ngaume wasi bala serikali kama sisi kana be ondu matona kwa kunengo ukumba wa kimbesa na kuyungamia no kuinenea na nasia yusinyo ya interest yakwa yo likasia sana na ti siasa isi ya women rep na ndao likakuwa maendeleo wanawake ndio naona isu na yo platform ndo nyonye ndio kuteja yaka yes kukuteja kani passion yakwa ndini wakwa ukesa kuithe nona mundu mukethina nini wa thina nundu mamono ndethwa no ndungi na stories mbingi sia surround ukamba wasa kuithia wewe mama ni withi siana siake nkiti mama ni wikie kana mama edimba kuyotamba ayumange wabu na aitamba ndesio na kukunwa soba lakini edhosi ni kendeka sana siake teveke na of course katika hali ya kudili na ndumanywete uyithi abena watumekana yes wow sawa mheshimiwa nina kumanyakana nithukumite na shirika ActionAid watethia ukamba kwisela kwenzani thima wasomethia sana cia ukamba na watethia ka generally yes poni watunokia kumanyela rosi Museo ni kwithila aingi maito tukumanyie wa minoto la kitani kia siasa ActionAid no ukie siasa no actually no ka siasa ni na what pe pisa no nyindi tukuma ActionAid yes pisa wai masongaleni mpando masongaleni andu meseto na area se masongaleni ni esikie kila bandu andu malungu simani sia chulu na malungu si masia chulu matweka mande masongaleni so masongaleni wesa kuithe ni area ite skulu ni miunda mithii ila si kunombo ni sio mbingi na matangwa na kwa embua wesa kuithe yu andu mathi useto kuna mundu eka mutumia nda akatema ake wakitheka cha vuniki akatema akailele thangu ala ilo nimaka koma hu na imbosi bo kubo utumia nda koma yes ekala yanite na imbosi kokeo na mwingi sia kithekani na of course tuendea na kumaseto puni na thukumie muno na shirika na ala ActionAid wow wasa kuithe yini tathukuma muno lakini pia visa waningie pina wa kuona mundu mukanu wenda through a lot no thina muno tuende na useto andu makite tusumba tu after mwaka umo
niko ke malaria ya mbinge na yo wandu sana lakini ito intervene kwa kwete ndawa kukutwa materia na waza kule maviko ni makile vinda masonga line ya imbuku muno na yube musina ndiye na ineve ya kibeti kile na siana itatu na kibeti kicha na moto wa ile tawaye mwemeu kidogo na siana itatu na yuse ngolo museda siasio no na yu nundu la museda siana nda take responsibility kana nda so la kuona kaba kube yes na kaba kube kuma mono ye binda yanza ne dia siana siti ya bumebia ni wiko sidioko iko nundu meze pomo mali na mama ili una mukuli kana kaka amenesi awaye chao asewendesi na yu na vika kioski ni kange nundu kundia na mbesa na kioski ni na doa tupake tutwa UHT ye paketi ile na mukate ile na okena wanengi siana no na maya na siana isusi sia yuroka kuna mananiza na ndibi kabuka kioskine na komani ya mutumia wobetwe leso yani aichwe akwata niwe na ile lobi buchare amba kuiko subu acho wa moto na mavayo kiwa subu awo mukate akaboka akaya asalucha no ambie kudasho suka ile wabeto kundi ni webu adasho suka ise itatu nundu sisi obawani kwenda ikwatie kuna sisi vina wa mundu na numu kamba kiuchangu na munona nona ngai akatusilila kona kana ibidi tuwetu kakoma tukavona na bya ndimo koma nanza that level kuna vina wetu ofisini Masya nimba kama songa leni batu waweli Masya kulingana na policies ila situ tuinasyo tuitonone ngane liwa relief ba masonga leni basi na miaka bani tiyewe newani tiye nandi kaba loa wa resignation nandi kaba loa tiyewe na sendivyo kumu masonga leni panungu dhini vina motorbike kunyoma uta na tuweza gari tunone ngendo sulu it's better neke kuona ndosu nundu ile na siokie kenda mwe kuandika overloa na ndiye ne there after 2 days na siokie Museo swingi dai kwithia kana kama kakwi yubi sosu ni wa wimbi ni nyomundio wimbi ni nyomundio kana takimba mama sunu wa save wa banini kana kukeva yo so nona ni usio kusindo na kukilia mundu mukana kumwiki apina kana no tono survive na siana siake akasiukili na ninaumia buda na kwata na obisi no walile resignation ya kwa na ilobi maetele uwe mingi muno na masonga leni ya kwata leo that time netiwe na maloli na matangi wa that time na ninase kutili story ya kwa action aid ni ndeasa ninaumia action aid na vi nundu ninadhukuma kanisani as a volunteer muno okudhudhia ibeti muno makanisani Una action aid bado ayo kanisani nayo kanisani kwa weekend nisia kwa naitumia muno kuima kanisani na kudhudhia ka nundu ni wadhi na waka wendi ni ngosa so nosa na nyubwa katika kanisa itu la nyubwa wasa kwile yu njudu kumata volunteer ninadhukumana na tukive director na ungamie makanisa ngiliomwe na tubai lobi ina tubai lobi naambia kupanga programs ya kina mama mabundi wendo mailota bania mabundi mekalele ya Museo kuwa na kuikalata mundu muka mu Kristo kada mundu muka mutanga inata na wa mwene atona kwidwa ena benefit disike kamba ndo ngwaseta uniko moko kuna ndo lange uze kuda ya kuda lange uze kuda wamwane wathimo obala kitutwere wekala na kumete alimu mabundisia mikalile yaka so nina nyubiwe mwaka wa ngilile na dhanda tu na nanyubwa na dhukuma miaka 5 ndibona kwa accident na kwa accident yingi dhukuma ukani sana kwa accident na kwa accident na ambia kutembea na miti kubika mwaka wa 2010 unyumbani waka yingi yunundo wira na kunita ni wai mwingi ndiwe tamu lakini na dhukumita ya mwingi wabika 2010 na nyubengi bate kupigwa uti wo 2013 no 2012 na approach wa amaitu moke kumbona nina umaindi ya corporation yubuliwe maisi ya wendobu wa mitukinundu kivila kicha women rep cha Makueni nuo sobiaka niwe tukanenge ni amebati nina umete mambe no utapata hiyo kitu tutona mbolika kuka kwa mbunge kana kulika ta women rep kwa miaka nyanya wathukumie makanisa
pe mwa thukuma me ukamba kana wa thukuma okundu kungi tofauti ne director wa ibetina siana kwa uwe wakwaneka kunengane kuthukuma na tongo yela me makanisani na thukuma na thukuma kuma Turkana Samburu Isiolo yo ndenjuka ngiosa okamba wonde ndiosa kuma Nyeri ke Murang'a isio ndi unit na kuukete hiyo to Central Kenya Conference ngaenda mwisho wako we na Nakuru up to Loitoktok na ilobio onde na nasekana those area isu yuta Mombasa na ukamba na vingi ya Motitwandi na Rift Valley na vingi ya na Turkana na mpaka Nakuru Nakuru and my docket lego kana makanisa meingilio mwana kendo lebo ina thukuma na tongo ondela me makanisani ya tongo ya suma makanisani ngamomba ni ingi ukesa kwithia yuni no sakila ngiosa yumbani station esho ukesa kwithia atongo ima report to that station no station leader na kono report ya kulani kwa sababu chain of command ya view mbone program sia kaila rani wa kanisani ndisobe program ngimanenge ubone leadership training ndimosa onenge matra training na ebinda yo thukuma kanisani because nina kwata experience ya kuyabaya masonga leni na namanyane kindu kimwe kya kusukumia kwenda kutegea ambayo ya mukamba pa kanisani nabo teka kindu kingi ni manyie kana we mundu wendete ngai lakini kindu kimwe kitumawa mundu muka onga mabanene ni kwithila we utesi ngai ndo ko tutavye kindu tese na ndino ile mbeta yitu ya ukambe binda yuthu kuma makanisani utethisia mwitu ata yes utethisia mwitu ata apart from yuko matrain withile ni mamanya mani we kutavanyata teka ku matrain kuwa na kuma nengole teka maundu asuna atondungi wikie kutethia mwanamuka nundu notonya kuthia wateta sio twilitu kana watethia mwitu asante kana sinundo a program kwa mimi kanisa ida na mitalatala yayo na we kunduthi ukese kurendo bituka kwa hiyo ni mita software kindu kimani sini kana ona moene makonga manima weta kana nina malulile kwithwa na mituo etai sawa na mwone dia kana no mayungamie na no mind ndambe na kumeke UTONYI cha keli akala masome tokesa kwithia mundu no wabika kelasi kite sawa ta form 2 na katilila school bu na munenga chance cha kusukuma akavi akaende wa matunga school mami ni ya form 4 na kumero hapo beba ndesike na kuna kuna matunga school na ukesa kwithia na alama kwenda kusoma mena ibeti mena families na ngainga arrange la skulu kasa kuja mama aenda skulu mwiwakana ila sana ibingire skulu eti sana na edi usoma mwiwakana esoma mwiwanyanya na soma December emi na form 1 ali kayingi owe emi na form 2 na you ngweta asani during my time nundo program isu na eti akala mamini university libakuve akavambato university na alimu na ma change maisha completely kuchu nona ne kendo nekie kitonya kwa cheti owalioku kingine nata alimu mobule sia amwetu yolo akwika biashara na mwana program na mita self reliance sababu ni wama na kuitegemea undu Museo so mutia sana isi thina niwisi kuimambia niwisi kutangatangia na pia kwithwa atonyo tendesia mutumia musi mebi musi kwithia ti wewe kanondo hawo tumia wakweta ikila kindu all the time na kuno wete kamunye na kwete mutu you program misini so nethia na sio okila kingi no ila mambe na project na matethisi munoko waiwanza njenda mambi semiradi nikutha naumie kabla na ndukuma miaka nyanya naumie yuela na tethisi matuko waiwanza nikenda na seni na tethisi makanisa mengi akaingi kwa sababu tuyuka pamwe yuwa kiwanza nikenda tuambisie
maskulu maka uweze kuwa ni institution yaka institution ndoto yako yae uweze kuwa ni institution yaka akamako kuna wea mbone ni computer mbone uwi ni jalani nundu problem nene na notice ye na kaingi muno matese kuwe ukisa kwa it's a problem katika misio ukisa kwa niwe uwi wake ti up to date eso kwikyo isio memba na kwiko na aimina ngewese eso kwa ni bakabu ndiwe maundo neneta alimu kwa bundi se balanced diet undu while feed family yake echo kile loko samesane ukisa kwa through that mama ni wa kwatwa ni wedo na confidence kanona baka ukaelimiana wene kuua mbone birthday ya kana niweze kuua cake mbone mya ni mo kana niweze kuua twandasi maya isi ndizo zo ndasi one yako ene wo mwene niweze yuona wa na kingi na materisi ni kuma expose kuma twanza ina twa kumomalia ukisa kuithi vitisha na kuru ni ngwitwa Isiolo sa Isiolo ngasioka maide maikoma na maimanya na kutuika hata you exchange program ya kwa nena na angi ngatwa Uganda angi ngatwa Tanzania ni matwa ite angi ngatwa Israel na angi ngatwa US kwa huyu ndekea kwa ila nadhani numbaniti ibeti yenda yuswete hiyo sasa kwa ona immediate data twenda Nigeria baby na 19 ibeti Nigeria sasa na kuite ibeti bakubimyongo kenda na nyanya na nisi neka nisi tukai Nigeria miaka iliyokite tambisha kumanya mbesa na kulika kanisa nozo kudemba umane bantu tuna seminar ngia mama dio katume t-shirts uka ututea seminar dio katume itambasi ya mutwe that is a really come mbesa huye nundu tukaenda Nigeria mwaka fulani ya mama suni mewie mena utomi na masya na mabingwa medho waza kuile ni mesi uzo kuda yu ona ngima waenda soko kana waenda bandu be seminar enda na kindu wese no tosia asu wese mbesa musi na nduka vimana mbona soko enda kuite matumbe kana sukuma uyu kata wese kwile wese wakana wasioko na kaino mabuko you kilando nyakwa sababu nona make it chula of course nina kwatie atongoi aingi nina produce leaders aingi that time ebida yo nina produce atongoi haya ndio alika kanisani miaka nana pesa kumane na kuku ndio account yetu ya Makueni asante you know nibu kanisa ni siani wo na uma operation ya kwa ya katatu na India ni wo andumokio mbona na la mokio mbona ila mokio mbona ni mokie na ma suggest wa ikalata kubona ndo bekibela kikuto cha women rep churi joto kuonenge ndio Makueni notete aka kumatelo nini wako kuma ni ya mondomoka ina you no nambe ndimbesa ni mutuli kuku no nani kindu ndatwa wasise ndilo mondo siasia kumbe na kenga yeke tondonge ina kulini sikie nao kabuni ni sikie na me kanisa yitu na alama kibwezi mesi na meki ya mefeliki ya kibuo ange na mesi ya nada nyamui ndio na sia okay ningo na matabise ningo ngwanga hii anenge mwanyoso ningo matabia so na take your time na boya na neanga iwe umbani ukwase nenda bo nena nando mako hivi ndikira ndasema mapike sirwa kwa Museo hiyo makasi eti Museo na si market Museo data una kwa chakula nini kule isu na net siki Museo tini kinenye aye ni situ kwa kusawa ni akusawa ndo mengi labda matoja kwitha moba anta Makueni tawetu wa Museo rundu akwe kanisa nukuno nakuwa ka wiki tenesa so na wili la no kanikine aye net we Museo nitawa Rose Museo neda kwetwa mumo yuko kwa ila isio imu anasio kana doni mutumita akavo Museo ni Museo na mumo mwingi na atoika vo yeso masito makie makwata nasa kwida ni maeta wito exactly positively so positively
So andu mangu niye kura umundu na kunie campaign ya simu itatu county nima na uno na yai Grace yangai kana mumo wangai na Ndongoi kibila na Ndongoi kibila ngili ya na mwana ken na I think it was 152,000 ila nina thukumangi ni bone na sio kingi na 2017 ndia struggle muno nonye nena kihugu na hiyo wazi wangulia wena metesi ile wetwa yene iwe na thia ikwede kana telengai na nengo kivila yenge kwa wile ambe ando ba Makueni maiko nenge kula Makueni mwaka iba 2013 yes ni ele yako ambe kulika bunge wathi utete ya mwaito na kwa mesili mako una matete ya nesangi nyama na kutunga ingi na binda yambe unalikile ni mondo mebalone ki kuma 2013 2013 nikenda wethila no manenge confidence ya kutonga ingi twende kunena nake mheshimiwa Rose Museo twende na kumumanya undini wake na tuisokebya twithia twimanya kana esoka women rep enda u governor enda u president no kwithia aitutabia undula ukwithia kwikani kwirila nini si county ya Makueni kaneka lima Makueni no makwenda ende na kumathukuma ni kondo wa mawe Museo ala wende kwikandini wa county ya Makueni otondu wa mina na kutwelesia kwa hiyo itino anataka mbodho nitukwithia tuisokethia na kuendea nonena nyewitu na mheshimiwa Rose Museo